Majid 2 Slow Talk. Hapo zamani za kale katika kijiji cha Kwale alipoishi Mpale, alitokea simba, simba akamkanyaga kanyaga tembo mpaka akafa. Wongo njia utamkolea. Sikilizeni basi, mpwa mwitu nae alivyomuona simba kaua. Walimtoa nduki simba na tembo na emala huyo kafufuka. Aditya disi wongo njo utamkulea, kama hausiki kijana utapotea. Aditya disi wongo njo utamkulea, kama hausiki kijana utapotea. Sasa basi, baada ya tembo kufufuka, twiga, chui, simba, swala, fisi, nyani walikusanyika ziwa Tanganyika kushuhudia tukio la ajabu lililotokea. Sasa bala tembo kukanyagwa mpaka kufa. Baada ya tembo kufufuka, tembo alimtoa nduki simba akamkanyaga tembo, akadunda ndi, akamkanyaga tena simba, tembo akadunda ndi, tembo kaanguka kazimia. Hadithi hadithi wongo njo utamkolea, kama hausiki kijana utapotea. Hadithi hadithi wongo njo utamkolea, kama hausiki kijana utapotea. Hadithi hadithi wongo njo utamkolea, kama hausiki kijana utapotea. Hadithi hadithi wongo njo utamkolea, kama hausiki kijana utapotea. Mwana tumia.